Welcome katika somo letu hili la kuinstall VisualBox. Kama tunavyoona VisualBox nimesha download na setup yake hapa. Tumeona kama nataka ni install iweze kufanya kazi. Kazi ya VisualBox mara nyingi ni kuinstall mafaili. Nitai click then kwa ajili ya kuinstall. Nita click hapa yes. Nita click yes. Hapa ita login. Nita kujistart kwa ajili ya kujinstall. Nita click yes. Nita click yes. Then nitaenda kwenye next. Nita click next. Then nita click yes. Then nita click yes. Hapo nitaanza kuinstall. Nitasubiria ijinstall. Itajiinstall. Then baada ya hapo nitatengeneza image. Itakwambia installation is complete, kwa maana kama itakuhitaji get finish, kwa click kwenye finish. Basi utakushamaliza kuinstall VisualBox yako. Kazi ya VisualBox mara nyingi tunaitumia kuinstall OS. Tunaweza kuinstall Windows, tunaweza tukainstall Ubuntu, Kali Linux. Hapa nitaifungua. Tuone jinsi ndani ikoje. Mwana inavyokuwa. Kitu kama hicho. Hizi ndio sima ambazo zinatumika kwa kuinstalia Windows zako au OS yoyote unayotaka. Thank you.